this is bad. Yani, this is bad, guys. Mi sio mtu kuongea au kujibizana au kufanya nini, nakaa kimya, lakini when it comes mtu anapambania ndoto zake, anapambania brand yake, alafu watu wanatoka tu huko wanaandika vitu vya kijingajinga. Yani, kwa nini amwandiki vitu vyangu vizuri? Kwa nini amviandiki vitu vyangu mimi vizuri? Kwa nini amwandiki vitu vizuri? Mbona nafanya vitu vizuri vingi? And bad side is nikiwa na kitu changu kizuri, nikialika media au nikialika blogs, naita hadi watu wenu wanakuja na makamera yao, wanakuja nayo pale, wananishuti, wanachukua content, wakitoka hapo hawaposti. Sasa kwa nini wanachukua hela yangu? Kwa nini wanachukua hicho kijisenti changu kidogo? Na bado hawaposti, natuma managers wanawaambia kwa nini hamposti, na bado tena nikiwa na jambo jingine nawaita tena, na bado tena mnachukua hela yangu na hamposti, lakini vitu vya kijinga ndo mnaposti. Why? Yaani kwa nini kwa hivyo? Mi sielewi sometimes, yani mi sijui, yani watu tunapambania ndoto lakini mi sijui yani watu tunatoka tuishije. Of course ukiwa msanii lazima uongelee, lakini no bwana, sio hivyo bana. Mi mbona najitafuta zee, najitafuta. Mtu kama Jared, yani mtu kama kakaangu Jared, mi sijakutegemea kabisa unaweza kaongea kitu kama hizo. Hivi Jared, katika maisha yako yote ya tasnia na kariera yako, ushawahi kuwaza unaweza ukaajiriwa na unaweza ukaajiriwa na nani wewe? Na msanii? Sasa hivi umeajiriwa na msanii, usimalize maneno. Unanikandamiza mimi. Huyo msanii angekuwa amekandamizwa, ungekaa kwenye hicho kiti hapo ukamuita bosi. Eh? Unajuaje next time mimi naweza nikakuajiri? Unajuaje? Usimalize bro, sisi tunatafuta maisha. Yaani so fair, yaani so fair kabisa. Kama mnaona hamna kitu changu kizuri cha kuandika na hakifai katika media yenu, fresh msiniandike. Msiandike tu, msiniandike, mbona tu freshi? Yaani please guys, I'm nervous. Sio kila msanii wafanane. Kwamba tusiolewe vipi? Yaani kila msanii afanane. Kila mtu ana njia yake. Wewe ujui mimi, mjui mimi ndoto yangu ni ipi. Sio kila msanii afanane na msanii mwingine. Kwa hiyo tuwe hapo wote. Yaani vipi nyinyi wazee? Mimi sijapenda kiukweli. Yaani sijapenda. Yaani nakaa kimya siku zote. Sio kama mimi binadamu, sio kama siumii. Nimefundishwa tu kukaa kimya, lakini this time naona it's too much. Hii ni career yangu. This is my career. Nyinyi mpoko very straight kwenye masuala ya career zenu. Na hamtaki brandi zenu ziguswe. Kwa nini mnachukulia poa brandi za watu?